kusikiliza. Tunazidi nayo kayo. Maiki ni hapa. Sheikh Hamisi, maiki yako hii. Ndio maiki yako ya umesikuta kunywa maji chini. Nakasa hii. Nakasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Libusu natondo nzambe matondo mingi. Na naomba tuache kelele. Apre na sengi makelele salate. Halafu nyinyi wote mnaotumia simu. Binyonyoso apre mozo sale la makambo hawa anase. Huo sio uwanja wenu, sio rasmi hapa. Bino wana eza plus na bino te. Naomba baki yule pale. Kusengi mbozonga mwasima. Abaki shawe hapa. Oya atikala kaka awa moko. Wengine wote nendeni huko. Na oya mnene wana Habib. Bamtusu nyonso sima ya Habib. Wengine mtakae kabisa, mtakae. Kusengi bino ovanda pensa bozonga. Yaani sehemu siwataki, mko wengi siwataki. Mimi plus wana na lingi bino tebo. Kakaeni kule kwa watu kule. Ovanda musika plus batu batali. Hapo wabaki watu hao na yule pale basi. Etikala kaka moko oyo na kamera ya mnene. Ndio ambao tunawajua sisi hapa uwanjani. Oyo neto hivi bangora kati na tena. Security pekeni hao wote wenye simu zao kule mwisho kule. Oyo basoka na baparei bote ndio kama musika mwamke. Sama kelele zala. Lazima mkutano uwe na utaratibu wake. Esengeli lisanga eza na program na yango ya bien. Kila mkutano una protocol na una utaratibu wake. Lisanga nyoso eza na protocol na mibeko nango. Sasa sio kila mtu tu anakuja mbele na anafanya anachotaka yeye. Ezaite ke n'importe qui yako yali boso asali ndenge yalingi. Ndugu zangu Waislamu, bande kunanga ba musulman, muda wetu leo umekwenda sana. Lelo ere ke ipenza mingi. Na kwa sababu muda umekwenda sana, mingi penza mingi leo sitakuwa na mengi sana na kuzala lelo na makambo ebelete ya koloba, isipokuwa tutafanya kitu kimoja na kaka na kusala eloko moko. Leo tutahudumia watu, lelo tukosepelisa po obie kopesa batu, na siku ya kesho na lobi ambayo ndio siku ya mwisho hapa, lobi ndio mkono ya suka hawa, nitatoa ufafanuzi zaidi na kusala makambo polele kule kalelo, na nitachukua takriban saa 1:30 kuzungumza. Lobi na kozwa ine peut-être ine na ndambo pona kosolola, lakini kwa leo pona lelo tuna siri moja tunayofanya. Eza secret moko kaka nela lingila sala. Nadhani mapasteri wengine wako hapa, na kanisi mapasteri mususu bazali hawa, na wengine wametuma watu wao, na ba mususu batindi batuna bango wako wanaangalia, bazaliko tala, wengine wanasikiliza, amsusu bazaliko yoka. Kama mlivyoona jana lokola boyoka momona kilobi, alikuja profeti wa uongo hapa, profeti ya lukuta yake hawa, akasema yeye ni profeti, alobaki aza profeti, akasema anaweza kumponyesha wagonjwa, alobia kokiko biki sabawe bazana maladi kwa jina la Yesu, na kombo ya Yesu. Lakini tukamletea kilema hapa, apesitoela kie mtu moko koka walibosona ye, akasema hawezi, alobia azoko kalisusu te. Hii ni kuonesha kwamba zaliko na kisa miujiza wanayofanya yote, bamirake oyo nyonso bazaliko sala yango yote ni ya kupanga panga tu, nyonso ezalika na programu na bango ya kutengeneza bango moko babongisi. Na laiti kama ingekuwa ni miujiza ya kweli, soki ezalaki ba vrai miracle, basi sisi tusingeacha Ukristo. Ngai ye alingaki atika kristianisme te soki ba miracle wana ezalaki ya solo, na kuingia katika Uislamu. Alingaki atika kristianisme te po akote na Islam. Lakini leo hii kasi lelo na mkono wa lelo tunamshukuru Mwenyezi Mungu totondi nzambe matondo mingi kwa kutujalia kwa Waislamu bona kosali sabango baza ya muslima, na tunaomba dua zenu Waislamu wote wa Kinshasa, sengi pedo wao na bino nyonso mibali na basi ya Kinshasa, ili Mwenyezi Mungu atujalie bosengi la biso nzambe apesa biso imani makasi na motema to continue na Islam, tufe katika Uislamu, kufa na kati na Islam, na tufufuliwe kuingia katika pepo yake. Nzambe asekisa biso na grupo wa muslima tokota na kati na paradisi ya Prophet Muhammad. Sisi Waislamu wanaume, sisi biso wa muslima ya bibali na Waislamu wanawake, na ba muslima ya basi. Kwa sababu gani tunasema Waislamu wanaume na Waislamu wanawake? Kuna nini tolobima muslima ya bibali na ya basi? Waislamu wanaume, ba muslima ya bibali na Waislamu wanawake, na ba muslima ya basi wameahidiwa kuingia peponi. Nzambe a preparele bango bakote la paradis. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Nzambe alobia
kati na livre sacré katika sura ya 40 na chapitre 40 aya ya 40 verset 40 anasema Nzambe alobi atendaye uovu mutu oyo akosala mabe hatalipwa Nzambe akofuta ete ile sawa na huo uovu wake. kaka lifuta na ndenge mabe na ye asali ndenge na kufuta ye Naye atendaye wema na mutu oyo akosala bolamu awe mwanamume azala mobali awe mwanamke, azala mwasi asali bolamu nayo hao ni Waislamu, apres bazali bango mibale baza bamusulman wataingia peponi bakokota na paradis waruzikiwe humo Nzambe akopesa bango na kati ya ebele bila ya hesabu. sans kontrole bango. Takbir, Allahu Akbar. lakini ndani ya Biblia Na kati na Biblia hakuna Mkristo anaweza akaja hapa leo ezali na chrétien moko te akonkoya awa lelo akatoa andiko moja abimisa ekritiri moko ambayo inasema ekritiri wana elobi Wakristo wote, bakretien nyonso wanaume bamibali na wanawake na basi wataingia peponi. bakokota na paradis. Hilo andiko hakuna. ekritiri wana ezali te na kati na Bible. Takbir. Kuanzia kitabu cha Mwanzo Banda na Genèse mpaka Ufunuo tina Apocalypse hakuna. ezali te. Na kama lipo Soki ezali kwamba mtaingia peponi, soki bakokota na paradis mkituonesha soki bolakisi biso place wana wa kwanza kubatizwa ya liboso oyo akokota na christianisme atakuwa misidogodogo. ezali ya misi dokodoko Wapi? laanahumullah. Takbir, wakituonesha unabatizwa. soki balakisi biso verse ubie ekritiri wana elobi bakretien ya mibali na bakretien ya basi bakokota na paradis. soki ekritiri wana ezali ponga na yebi te oyo tumoli maloba oyo soki ekozala soki ezali yo moko nde okozonga ngai te. Hii ni kuonesha Ukristo ni dini ya kupenda. ezali kolakisa ete christianisme ezali religion bato bazali koprepare yango bango moko Hata Biblia yenyewe inatengeneza watu. kaka na bible yango bato nde babongisaki yango Hiyo hapa hii. yango wana bible Hiyo ni Biblia. biblia yango oyo Biblia hii bible oyo takibir. ukisoma hapa soki otangi place wana hii Biblia na bible oyo na ndio Biblia iliyozaa Biblia ya Kikongomani hii. bible oyo nde ebotaki bible oyo bakomi na bible ya bakongole. Hii Biblia bible oyo ndio iliyozaa ile iliyotengenezwa Bukavu ya Kikongomani. bible oyo nde ebotaki bible oyo babongisaki yango na Bukavu. Ndio Biblia iliyozaa Biblia ya Lingala. bible oyo nde eboti bible ya Lingala. Ndio iliyozaa Biblia ya Kirundi. bible oyo nde eboti bible eboti langa ya Kirundi Hiyo. yango oyo. Sasa inasema maneno haya sikoyo elobi place wana kwamba hiyo kazi yenyewe mosala oyo haikuwa rahisi, ezalaki petepete te maana yalitumika maneno mbalimbali parceke mosala yango esalaki bamakambo kote na kote katika janibu za nchi mbalimbali, na bapays different ili kuwafanya wasomaji wa kitabu hiki po ete basala bato oyo bakotanga livre oyo waweze kufahamu na kuelewa. po ete bakoka koyeba apres bayeba makanisi. Lakini pia mpona yango kulikuwa hakuna budi ezalaki mpe moye ezalaki te hata baadhi ya majina ya watu mashuhuri na bakombo ya bato oyo eza polele na majina ya manabii na bakombo ya profete zaidi ya 3500 likolo ya 3500 yalifikiriwa bakanisaki yango na kati na mengine kutengenezwa upya na mosusu babongisi yango na mengine kufutwa kabisa. na mosusu kolongola yango na kati na bible. Hata jina la Mungu kaka na kombo ya Nzambe lilifikiriwa, bakanisaki kokanisa liitwa Yehova babenga Jehova au Bwana Mungu. ubie babenga nkolo Nzambe. Hata jina la kitabu chenyewe meme kombo ya livre yango lilifikiriwa kwanza. bakanisaki mpona yango. Sasa utasema cha Mungu hiki. eske oyo ya kokanisa okoloba ezali ya Nzambe? Mimi nawatangazia kwamba ngai naza kopropage nazali koyebisa bino ninarudia tena kauli yangu
wataingia peponi wakitenda mema. Bamizilima ya mibali na ya basi soki basali bolamu baokota paradis. Lakini Mkristo kasi ba chrétien hata utende wema, hata usali bolamu kwa sababu humjui Mungu, parce que yebi nzambe te, wewe unakwenda motoni. okenda na lifelo, Unakwenda motoni tu. kaka directement na lifelo. Hakuna solution. Solution msusu zaite. Solution yako wewe Solution nayo ni kuacha Ukristo, tika Christianisme. kumfuata Mwenyezi Mungu Olanda nzambe yebaye katika dini ya Kiislamu, na katuna religion Islam. kumfuata Bwana Yesu. Olanda prophète Jésus. Muislamu mwenzetu Musulman moninga na biso. Yesu aliyekuwa Muislamu mwenzetu, Jésus oza musulman lokola biso. aliyekuwa imamu, Jésus oza ki imam. anaswalisha siku ya Sabato, Azali kosambeli sabato mukolo ya samedi. anasoma hutuba siku ya Sabato. Azali kostanga prédication hutuba na kati na samedi. Luka 4:16. Luc chapitre 4 verset 16. Ukisoma maneno hayo Ngai nalingi otanga penja. Nataka usome bwana. haya, Takbir! Tokole bakaka Luc 4:16 toyebi ezana kati te peut-être ya kosi. Akakila biso. inasema hivi, Ele biboye. maana yuko hapa Parce que ezana mutu awa. pale kwa ex-pastor yule pale, Oyo azali na se awa. iko hapa Oyo ba Bible wana ezali na mitu na biso. hapa kwangu, Epai na ye. iko hapa Bible nyonso ezana mutu awa. kwa Shabani, Bwana Shabani. iko hapa, Nyonso Bible ezana mutu na ye. na ndio maana tunatoa aya bila kushika kitabu chenyewe. Mpona yango nde tozopesa verset sans doute. Alafu tunaye Roho Mtakatifu. Après tozali na Saint-Esprit epana biso. Tukisahau anatukumbusha, Soki tobosani Saint-Esprit alakisi arapele biso. tukisahau majibu anatuletea, Soki tobosani ba réponse Saint-Esprit ayeli biso. tukitembea vibaya anatuambia shikameni vizuri, Tambuli mabe alobila biso kotambuli mabe. tukitaka kugombana anasema shikameni. Soki tolingi tosona binoko sona te. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Oyo nde Saint-Esprit. Andiko linasema Écriture wana elobi. akaenda Nazareti, Akei na Nazareti. hapo alipolelewa, Kuna place baboko lakie. na siku ya Sabato Na mkolo ya samedi. akaingia katika sinagogi Akota kina moske. kama ilivyokuwa desturi yake, Lokola ezalaki ezaleli na ye. akafundisha. Atangisaki. Sinagogi ni nini? Sinagogi ezali nini? Sinagogi ni neno limetumika kwa Kiebrania. Sinagogi ezali prononciation balobi yango na hebreu. Sinagogi tafsiri yake Sinagogue explication na yango ya sinagogue ni msikiti wa Wayahudi. ezali moske ya bajuifu. Biblia hiyo hapo Bible yango wana ezakuna. inasema sinagogi ni msikiti. Bible elobi sinagogue eza moske. Kwa hiyo Yesu kawaida yake Parce que Jésus na reglement na ye ni kwenda msikitini, kokende na moske. na ndio maana Na mpona yango wakati Yesu anazaliwa tangu Jésus abotami mpaka anakuwa pia koli anaondoka kwenda mbinguni, alongwa matia kepe nzambe hakuacha kitu kinaitwa kanisa, atikaki eloko moko te babengi eglise wala hajawahi kuingia kanisani pe akotaki ata na eglise te hata kuchungulia tu hivi. meme kotala liso na musika atalaki eglise te Akasema hodi hodi hodi, koete abeta tok. jamani, uko kanisani ya mjambo? Bino bate ya eglise boza malamu Hajawahi kufanya. nano Jésus asali oyo te. Wewe unapata wapi kanisa? Sikoyo eglise oute na yango wapi ozwi yango wapi Unaweka misalaba mikubwa. botie baikulusi ya monene. Sasa wewe kitu kinachomuua mwenzako kinakuwa ndio ukombozi wako. Sikoyo eloko oyo ebomi ndeko na yo ekomi nde sikoyo ekobikisa yo. Huu ni mtihani shehe. Oyo ezali examen bandeko. Sasa basi, Sikoyo umepata? Toileta. Watu wataka kuona bato balingi bamona sinagogi. synagogue Inasema elobi synagogue maana yake signification na yango msikiti ezali moske wa Wayahudi. ya bajuifu. Swali kwa Wakristo, Question epai ya bakretien. ukimwona Myahudi Soki omoni juif anaingia kanisani akoti na eglise anakuwa na dini gani? akomi na religion nini Maana yake ni Mkristo. ezali koloba aza chrétien. Na ukimwona Myahudi Soki omoni juif anaingia msikitini akoti na moske maana yake Muislamu. oyebake aza musulman. Yesu ni Myahudi, Jésus azali juif kaingia msikitini akotaki nde na moske akasimama ili asome. atelemaki po ete atanga Tena inasema akasoma mahali palipoandikwa, elobami ete atangaki place ekomami Roho wa Bwana yu juu yangu,
molimo ya nzambe ezali kolonanga kwa maana natina amenitia mafuta apakoli ngai mafuta kuwahubiri maskini habari njema, po ete nayebisa bapauvre liloba ya solo, kuwafungua wafungwa waliofungwa, po ete nafungula baoyo bakangamaki, kuachia huru waliosetwa, baoyo bazalaki na kaka nafungula bango nzela bazala polele, vipofu wapate kuona, baoyo bazali baaveugle bamona miso na bango, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. po ete na propage ane ya nzambe oyo ndimemaki. Haya ndio maneno ya Bwana Yesu alipokuwa msikitini. Oyo nde maloba ya Jésus tango azalaki na moske. Sasa mje hapa sikoyo oyo awa mtuoneshe andiko moja, oyo kola kisabiso ekriture moko wapi Yesu aliingia kanisani, wapi Jésus akotaki na eglise. mkilipata soki bozwi yango, Waislamu nyosheni mikono namna hii, bamizilima botombola maboko boye. takbir, Allahu akbar. mkipata hilo andiko, soki liloba wana ezomi ya Jésus akotaki na eglise, hii mikono yote mnaibatiza. maboko oyo nyonso etombwami ekoti kristianisme. Acheni kupoteza watu, botika kobungisa batu, acheni kudanganya watu. botika kokosa batu. Yule jana amekuja amevaa shati hapa anajiita nabii, oyo lobi awa amibengi profete, si mtihani huyu? si examen wana. Yule anaweza kuwa mtume wa Mungu. Est-ce que oyo akokozala vraiment prophète? Si njaa inamsumbua? Est-ce que sezali nzala nde ezotu nzala Njaa. Sasa basi, sikoyo lelo tunafungua siri ya kwanza. tokofungula premier secret. Utaona pastor anapohubiri, okomona pasteur tango azakoteya anakuwa na kitambaa mkononi namna hii, akomi na mwa mushwari na maboko hivi mkononi mwake, mushwari na maboko maana anaweka hapa, moko ache awa boye, maana anafanya hivi, moko akangia ngo boye, maana anarudisha mfukoni, apres mosusu azongisi yango na poshi. hiki kitambaa kina kazi gani? Mushwara wana eza musala nini? Alafu namsikia anasema maneno haya, apres oyoki ye alobi maloba oyo. haleluya, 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 haleluya. tazama tena siku moja mkono moko wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapita, yokoli ya Jésus babandaki koleka, wakaanza kuombea watu, babandaki kosengela batu. akasema mmoja hayupo, mokolo baki mususu azaite, lakini anaumwa sana. azali na maladi makasi na ndaku. Wakachukua mavazi yake, bazwaki bilambana ye, wakachukua nguo zake, bazwi bilambana ye, wakayaombea mavazi yake, basengelaki bilamba alataka, wakayapaka mafuta, bapakoli mafuta na bilamba alataka, wakamwambia nenda kamvike nguo. bapesie balobi kende kolatisa ye elamba. Alipovaa zile nguo, tango alataki elamba wana, akasimama akawa mzima, atelemisi place ya koli makasi, akamtukuza Bwana namna hii, pumbwe likolo, akasema Yesu amenigusa. Bwana mimi sikuwa pastor siweze kurukaruka. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Anasema hawezi kurukaruka. Sasa Nalobi nalaki pastor te moyena kumbwa biso baibamu kumbwa. sasa ndugu zangu Waislamu, Sikoyo banda kolonga ba musulman. utaona kile kitambaa kikianza kupita namna hii, Soki amoni elamba wana mushwara bandiko leka boya misi. anasema katika jina la Yesu, Alobi la kombo ya Yesu. pokea baraka yako, Zua baraka nayo. pokea muujiza wako, Zua miracle nayo. pokea neema yako. Zua bonheur nayo. Watu wanaanguka, Batu bakwei. kile kitambaa kina nini? Eske mushwara wana ezana nini? Na watu wenye majini wanapona. Bato oyo baza na bajini ya mabe babiki. Sasa wakipona kwa kutumia jina la Yesu, Soki babiki na kitambala tangu eleki na kombo ya Yesu, wanaamini ni jina la Yesu. bandimi balobi ya solo kombo ya Yesu ezobikisa biso. Kumbe sio jina la Yesu, Soka nde eza kombo ya Jésus te, kuna namna tu. ezali na eloko moko eza nsima ya kombo ya Jésus. Sasa leo Siko lelo kila mwenye majini, oyo nyonso oza ba esprit, kila mwenye mashetani, oyo nyonso oza ba esprit mabe, mwenye magonjwa ya macho, na oyo azali na maladi ya miso, naomba tuwe na utaratibu ufuatao. nalingi toza na programme oyo tolingi tolobao. Mnaposimama mnasimama kwa fujo. Soki botelemi botelemaka na mugulu, Naomba leo msimame kwa ustaarabu kidogo. lelo botelema na respect. Après oyo aza na maladi
dina miso oyo aza na mipepe mabe oyo aza na bacheni na bachili na nzoto botelema na ndenge moko ya respect liboso na ye wazima muache wagonjwa waje mbele. baoyo bazali makasi baza maladi wana te batikala baoyo baza maladi wana nde baya liboso. Alafu kina mama msichangamane na kina baba me bamama place bovandi na papa bosangana te bovanda na place bozali. Kina mama sehemu yao, kina baba sehemu yao. Bamama kote na bango na bibali kote na bango ndenge bomeseni. Hiyo kanuni ya Kiislamu. Wana nde reglement na programu ya Islam. Na ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Na ndio programu ya Mtume Mzambe. Mungu anasema wachangamane watu kanisani. Mzambe anabaki te basangisa bamizungana mibali na kati na moskee ubi na place ya matea. Kwa hiyo nasema boma yango na lobi simameni wote. Bawe nyoso bazala maladi. wote wa magonjwa simameni hapo. Bawe bazala maladi batelema awa. Simameni hapo. Batelema awa. Simama juu. Batelema ya mobali to ya masi. Naomba hiyo sécurité za na batu balongo na place na bangote. wanaume waende kule. Bamibali baza na kote oyo. Wanaume waende kule. Na sengi sécurité za makasi. Basi bavanda place na bango, mibali bavanda place na bango, basi ya malade baya awa sima ya papa ya kamera. Na basi ya malade na mibali ya bazana malade bavanda sima ya kamera ya Habib. Security msiwapinge namna hiyo. Wacheni waje mpaka huku. Sécurité bokanga bango ndenge yote. Baya awa bazana malade bale kaliboso. Hapo wafikie Bako mahawa. haya hapo hapo mwisho. Mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tosengi nano avant astalo bailoko moko. Tosengi kimia ezala po mobulu ezate. Security mpige nafasi kwanza. Na kanisi security ipo sangana na place. Sasa